CIPK, Council of Farm na Bridges of Kenya. Tunatoa shukrani ya dhati kwa naibu wa rais kutupatia hiyo zawadi. Ni zawadi kubwa, ni zawadi muhimu. Tunasema Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na tunajua kwamba wewe uko na moyo wa kusaidia wanyonge. Unajua kwamba kesho ni sikukuu ya Waislamu na wanahitaji kufurahia. Na kuna watu ambao hawajui kula nyama. Lakini inshaallah tutarajia hiyo mbuzi ambayo umetoa Waislamu maskini watafurahika kwa Eid yao na watakukumbuka kwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki. Sisi tuko pamoja na wewe. Tunakushukuru kwa juhudi yako na sio leo umeanza. Tunajua umefanya kazi mingi. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, umefanya harambee mingi ya Waislamu. Watu wengine wenye chuki ndio wanaleta kwamba DP hapendi Waislamu. Sisi tunajua maneno haya si kweli. Wewe kama hupendi Waislamu, nani mwanasiasa gani ambao umefikiria leo Waislamu wanasherekea nipelekee mbuzi 50 ama hata mbuzi 5? Nani? Kwa hivyo sisi tunasema asante sana, Mungu akubariki, na siku zote mkono ya kutoa ndio inabarikiwa. Kwa wewe unatoa utabarikiwa na Mungu atakubariki, na ile ni yako jambo ambalo unataka Mwenyezi Mungu akufanyie. Sisi tuko pamoja na wewe. Asante sana, karibu sana. Shukran mheshimiwa.